Katika kijiji cha Mkao Moto, kaunti ndogo ya Malindi inadai haki baada ya mwana wao kufariki baada ya polisi kumfiatulia risasi wiki iliyopita. Kamanda wa polisi wa eneo hilo Wilmont Umwakio amesema kuwa Kibwana Safari Kaingu alipigwa risasi nyumbani kwake baada ya kudaiwa kutishia kukabiliana na polisi waliokuwa wakijaribu kumkamata kufuatia madai ya ubakaji. Hofu na huzuni imeikumba familia moja katika kaunti ya Kilifi kufuatia kifo cha jamaa wao Kibwana Safari Kaingu aliyepigwa risasi na maafisa wa polisi na kufariki, huku wakiomba uchunguzi wa kina kufanyika na haki kutendeka. Hii ni dhulma imefanyika na yule mtoto wetu, hatujapewa ripoti yoyote kwamba yeye anahusiana na maovu yoyote. Hatujapewa ripoti yoyote kutoka pande zote, kwa mzee wa kijiji, kwa chifu, kwa subchifu, hatujapokea ripoti yoyote kwamba yule ni ana uhuni wowote mtaani, hatujapokea. Walimpiga kwanza risasi kwa mbele, ikatokea upande mwingine. Upande wa kushoto ikatokea upande wa kulia. Na mimi najua yule kama jambazi, kama anakimbia, anaweza pigwa na nyuma itoke na mbele. Sasa hapo unaona kuna dhulma imetokea. Kwa hivyo mimi pia naomba asasi za serikali zichukulie hatua, hata kama ni wa polisi. Kama ke polisi ni wa kutulinda sisi, si polisi wa kutunyanyasa. Kwa mujibu wa John Matsaki ambaye ni mjomba wa marehemu Kibwana, jitihada za familia hiyo kupata haki zimeambulia patupu, kwani hakuna afisa aliye tayari kuwasikiliza. Ameacha watoto wanne. Sijui nitaanzia wapi. Alafu amepigwa risasi. Kila mahali ofisi ya serikali nikiingia, nakosa msaada. Kama mimi ni refugee waniambie. Manake mimi hapa naishi kama Mkenya. Eric Karisa ambaye ni mwanaharakati wa haki za kibinadamu aliungana na familia hii kudai haki, akitaka kina cha mauaji hayo kupatikana kwa haraka, akitaja tendo hilo kuwa kinyume cha sheria. Tunalani vikali kitendo hiki and we are calling the DCI, the ODPP and all relevant authorities to expeditiously conduct their investigation and bring to book all police officers who will be found capable of this act. We are shocked, we are disappointed with the return of extrajudicial killings. This is unacceptable, this is unconstitutional, and this is illegal. Kulingana na familia, Kibwana hakuwa na rekodi yoyote ya uhalifu, huku wakidai kwamba hata kama alikuwa mhalifu, maafisa hao walipaswa kumkamata na kumwasilisha mahakamani, ila si kumpiga risasi. Hata hivyo, maafisa kutoka mamlaka huru ya kutathmini nidhamu ya polisi walidinda kuzungumza. James Baraka, Runinga ya KU.